UDA! UDA! Nemokenete morogaro. Nataka kuchukua fursa hii kukukaribisha hapa Morongaro, Your Excellency. Hapa haujawahi kuwa, haujawahi kuja hapa, na watu wa Morongaro wamenituma kitu moja. Ukiingia pale State House, tuwachukue tuwapeleke huko wakaimbe kawimbo kamoja. Sidio? Na ukumbuke watu wa Morongaro. Kumbuka mama boga wa hapa. Kumbuka boda bodas wa hapa. Biashara dogo dogo za hapa Morongaro. Kanatigwa dwaito. Na kuna mtu nataka kupatia notice. Kuna mtu mmoja nataka kupatia notice. Matiang'i. Matiang'i, wewe umetuzoea. Juzi ulituma watu watushike. Tukiwa na mkutano yetu ya UDA. Nakwambia uko na miezi tatu. Only 3 months uende nyumbani. Sisi wananyadoro hatutaki nyef nyef. Na nakwambia Matiang'i, funga virago uende nyumbani. Kanatigwa. Nemokwenda tonyanya swago huko. Nemokwenda tonyita nyitwago huko. Jera yodomwe. President Wito no Afif. William Samoei Ruto. Kiema nekereko. Kiema nekereko. Siema isike siode. Hatu zitabui. Sawa sawa. Kaya mwana adime na mwekewega. Asante sana.